Umejispoil 20 years, 30 years. Ukapata msamaha, accommodator, forgiver, somebody who can accept you, somebody can give you hope. Then, umerudisha ya kale, ile ilikuwa imekufuja. Hivi ndivyo wa Kristo tunafanya. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya makosa yetu, kutumalizaga ya kale ya jana. Yale watu hawezi katu accommodate naye, yale watu hawezi katupenda juu ya tabia zetu. Yale ambaye tulikosa room ndani ya watu walikuwa wanaitwa mapenzi, wazazi, watu, Yesu alikuja kutuondolea ya kale. Na akatupe anatupe hope. Na from today I'm starting a new things. And I'm going to do good things in you. Leo ninakuja hapa nimejaa roho. Mungu ananiuliza, akikutupa na kuteme na kukosanisha kwa watu. Ndio ninasikia nikiambiwa, watu wale wengi wanafanywa deliverance. Watu wale wote amekuwa na mashida, wanahama hama kwa neema, ni wale Yesu waliwasamehea. Badala wafuge murango wa kale, wameirudisha ya kale. Roho wa Mungu ananiambia usipobadilika, yale atakufanya utahaibishwa na utapata kwingine kwa kukaa. Anasema ya kwamba ya kale imeisha. Ya kale uoga, aibu, tabia, uzinzi, wizi, ghadhabu, hasira, vikwazo, uchawi, uovu, usherati, wizi, yote alimaliza na akakufanya kiumbe kipya. Na alipokufanya kiumbe kipya, akakupe neema ya kupendekeza, na neema ya kupendwa, na neema ya kushukuriwa na wengine. Umeondoka kwake, umeanza kurudi kule ulikuwa huna mtu. Just tell me. Umeharibu jina lako ama hujaharibu? Umeharibu jina lako ama hujaharibu? Kama jina lako umeharibu kwa Mungu na lilikuwa limeharibika kwa watu, ni nani mwingine sasa? Kama ya kale watu hawakukupenda, si labda hii dhambi, si hii makosa, si labda kisirani imekufuata, Mungu amekuacha. Ndio unafanya kitu kadogo, bosi amekutusi, juu neema imeisha. Si labda hii ni mambo ya kale umerudia. Juu wakati ulikuwa na njia mzuri, ukijichunguza, kuna kisirani haukuwaga nacho. Amen. Kitabu cha Ezekiele mlango wa 36 mstari wa 26. Ezekiele 36 mstari wa 26. Nami nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. God bless you. I will give you a new heart, put a new spirit in you. Gayarauga ni heragia do ngoro ya ihiga akamahe ngoro ege jega. Roho safi. Kuna watu waesapata wameokoka, unasikia mumesimama hapo, hi na fulani ndiye anakuaga wa Mungu. Ah, wengine hapana, si bidii yako. Biblia inasema nitatoa roho ya mawe ndani yako, niweke roho ingine mpya. Yaesa kuwa wewe uko hapa unalia Mungu amekuacha, unalia ya kwamba tangu muamini Mungu mambo imekuwa, na ni tabia ya kale umerudia. Ukirudia automatically ni ile tabia baya, ikianza inakujaga na ile jiwe ya kwenu. Umeanza kuona umeinherit tabia fulani, kupilisika, umaskini. Na ulipo muamini Yesu ulifurahi. Hii wokovu mtu akiokoka inakuwa tamu sana akiokoka mara ya kwanza. Tulipoingia diet tulikuwa tunapata miujiza. Tulipokuwa tukiwa na pasta tulikuwa tunaendelea. Yes, uliendelea wakati roho yako ili change. Ikatoka roho ya mawe. Lakini ulipozoea Mungu, Mungu alikurudishia ile roho. Jina lako likakosa. Leo ningelitaka mtu alio hapa ambaye anajua ukweli, kuna njia ukweli, hauna breakthrough, kumbuka waesarudishio jiwe yako. Mtu wako hapa naye samwambia, still neema za Mungu ni nyingi. Juu neno la Mungu umeisikia. Yaesa kuwa si kurogwa umerogwa. Yaesa kuwa si bosi amekuendea vibaya, si bwana yako kwa na ubaya, si bibi yako ana ubaya, si pepo iko naye. Imani ile ya kwanza ulimwamini Mungu akakupatia, akatoa jiwe ya roho na akaondoa mambo ya kale, labda ndio umerudia mambo ya kale. Leo nikilitaka
Bwana atoe, atupe roho safi. Na tutaona mambo safi tena.